Sijui kama ushaikaa hivi, unasikia njaa. Alafu unakumbuka tukiwa watoto, by the way, tukisikia njaa vile tukiwa tunafanya. Kwa tunakaa chini hivi unaanza kufikiria. Unasema, I wish sasa gari ya mikate ikuje ianguke tu hapa karibu. Tunaweza enda tukule hiyo mikate. And then by the way, another idea kana kuja na sema, wakati tu tunaokota mikate hivi, ndio hii gari ya soda. Gari ya soda inakuta hii ya mikate imeanguka, inateguka, inaanguka pia. Sasa wewe haujaona tukikula mikate na soda. Tumekula mikate na soda, tumekula mikate na soda. Kidogo kidogo kumbe gari ya Bluebird nayo ilikuwa kwa njia. Sema kukula, sema kuenjoy. Alafu unakaa hivi unakumbuka. It was just but a wish.